Jina langu naitwa Manish Pera, nafanya kazi na shirika la WWF Tanzania na ofisi ya Arusha. Mimi ni msimamizi wa mradi wa Land for Life, mradi ambao tunautekeleza pamoja na wenzetu wa Kenya. Pande huu wa Tanzania, mradi huu unatekelezwa katika vijiji 20 vya wilaya Ronkido katika mfumo ekolojia wa Ziwa Natron, na upande ule wa Kenya ni eneo la msitu wa Roita. Mradi huu ni wa miaka mitatu, unafadhiliwa na WWF UK pamoja na Foreign Commonwealth Development Office ya UK pia. Na kwa katika kipindi cha miaka mitatu, mradi huu utajikita katika kuleta ustawi wa watu wa eneo la mradi. Wepo wa shirika la WWF katika wilaya yetu ya Longido, hasa kijiji cha Warendege, moja kwa moja ni fursa inayokuja kufungua milango ya uwezeshaji kwa watu wenye mahitaji maalum. Hili kundi la watu wenye mahitaji maalum, kwa muda mrefu tangu mimi nizaliwa hadi leo sijawahi pata shirika ambalo moja kwa moja imeekeza na kujipambanua kwa watu wenye mahitaji maalum, kwa kuibua fursa mbalimbali za kiuchumi, ikiwemo kuendeleza kiuchumi, pia kuunda vikundi na kuwapa moja kwa moja elimu ya kujikimu, kujitegemea. Watu wenye mahitaji maalum, uwepo wa shirika la WWF wakishirikiana na TPW wilaya Longido, moja kwa moja imeshaleta mwanga na chanya mkubwa katika kuhakikisha wale watu wenye mahitaji maalum wanatambua haki zao na pia kushirikishwa katika makundi mbalimbali au vikao vya maamuzi, na pamoja na watu wenye mahitaji maalum wajishughulishe kama watu wengine wanapojishughulisha. Mimi kwa jina naitwa Doris Ngaboli kutoka kijiji cha Lailelai. Kwanza nashukuru sana washirika kuingia katika vijiji vyetu, kwa sababu wametufurahisha kuja kutupa mafunzo ya kutosha kabisa katika vijiji vyetu. Na tunashukuru kwa sababu katika mahitaji wametugusa kutuchangia kuja kutengenezea vyanzo vya maji ili tupate mradi wa maji katika vijiji tulivyoko. Kwa sababu katika kijiji tulichopo ina changamoto ya maji na barabara. Yaani sisi tunavyoishi tunaenda ndani ya chemchemu ya maji, tunapishana na wanyama pori katika kijiji chetu, na tunaenda kilomita nyingi sana kutoka saa 12 tunarudi saa 7 nyumbani kwa ajili ya maji kwenda kufuata. Wengine hawana wapunda, wanaenda na migongo hadi kule kwenye chemchemu za maji kwenda kuchota maji. Kwa hiyo shirika tunawakaribisha sana ili mje mtuwezeshe, kwa sababu tuna changamoto sana huko. Nawashukuru. Ni matarajio yetu kwamba yangu kwamba kupitia mradi huu wa WWF itaenda kusaidia jamii yetu, kwa maana ya kupunguza mgogoro wa nyama pamoja na mifugo, lakini ya pili kuinua wanawake kiuchumi, kwa maana kusaidia wale watu wenye ulemavu na nini mahitaji maalum, lakini la tatu itasaidia shughuli, kwa maana kuwezesha wafugaji kusimamia nyanda za malisho na kuwa na marafiki zaidi, kudumisha urafiki zaidi uliokuwepo kati ya wanyama na binadamu na mifugo yetu. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa ndani ya mradi huu kwamba itaenda kusaidia jamii yetu kwa shughuli zilizozitaja, na tutategemea kwamba ndani ya miaka hizo mitatu mpaka mradi uishe, jamii yetu itakuwa imesonga mbele na itakuwa imeelewa zaidi taratibu ya namna malisho, namna ya kushirikisha watu wenye uhitaji maalum kwenye nyanja za maamuzi. Kwa majina naitwa Neovita Sianga, ni afisa uhifadhi wa mazingira kutoka shirika la Tanzania People and Wildlife au TPW. Ushirikiano huu wetu baina ya WWF na TPW, kwanza kikubwa unacholeta ni
matokeo chanya na makubwa katika swala zima la uhifadhi. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Maana yake kufanya kazi na WWF na TPW, tukiweka nguvu ya pamoja, tunalenga kuleta matokeo makubwa ya kusaidia kuinua kipato cha mwanajamii mmoja mmoja kwenye ngazi ya kaya, lakini pia kusaidia kuboresha na kuimarisha mazingira na wanyamapori wanaozunguka eneo hili la Ziwa Natron. Lakini kwetu sisi pia kama asasi, inamaanisha kutanua wigo mkubwa na mpana wa maeneo ambayo tunayofanya nayo kazi, ikiwa ni pamoja na kuongeza vijiji na jamii ambazo tunafanya nazo kazi kwenye upande huu wa Ziwa Natron, na hivyo kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha eneo moja la kazi tunalolifanya na lingine, kuruhusu wafugaji kutumia maeneo haya kiukamilifu, lakini pia na wanyamapori kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila bugudha au migogoro yoyote.